Chalamila afunguka binti aliyedhalilishwa na waliotumwa na afande Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kitendo alichofanywa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo ni kinyume cha sheria na maadili ya Mtanzania. Amesema binti huyo kwa sasa yupo kwenye mikono salama ndani ya moja ya vituo vya mkoa wake, akipata elimu na nasihi itakayomsaidia kujikuza katika maisha yake kila siku. Chalamila amesema hayo hapo jana Agosti 8 mwaka huu akizungumza na Mwananchi, ikiwa ni siku 4 zimepita tangu Agosti 4 ziliposambaa picha jongefu kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku wakimtuhumu kwa kile kilichosikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu, wakimtaka kumuomba radhi mtu aliyemuita kwa jina la afande. Lakini wakati Chalamila akieleza hayo, watetezi mbalimbali wa haki za binadamu wametaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya waliohusika katika tukio hilo, huku wakitoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume kuchunguza matukio yote yaliyofanywa na watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Chalamila amesema kitendo alichofanyiwa binti huyo kinalaniwa na serikali kwa nguvu zote, kwani ni kinyume cha sheria na nchi za utamaduni wa Mtanzania. Binti yupo mikononi salama, hajafa. Mimi mkuu wa mkoa nafahamu kabisa yupo salama, yupo kwenye moja ya vituo vyetu, na lazima binti huyo awe salama, apone kisaikolojia, aweze kutulizwa vizuri na kupewa elimu ya unasihi itakayomsaidia kujikuza katika maisha yake ya kila siku, amesema Chalamila. Amesema kitendo kilichotokea ni uthibitisho kwamba wapo baadhi ya wazazi wamekuwa na aina ya malezi yanayochangia kutokea matukio hayo. Kwa mujibu wa Chalamila, waliotenda matukio hayo hawakutoka mbinguni au ardhini, bali duniani na wamezaliwa na mama na baba. Amesema watoto wasipolelewa vizuri, mwisho wanaweza kufanya vitendo visivyoendana na dira, muonekano na hadhi ya dunia na taifa. Kwa tukio hilo, tukiwa wakazi wa Dar es Salaam, tunalaani vikali, tunatoa wito kwa wazazi wetu kuhakikisha wanawapitisha watoto katika malezi ambayo yatakuwa msaada katika uzalendo, utu pamoja na makuzi ambayo yanamuogopa Mungu katika misingi ya utamaduni wa taifa letu, amesema. Kuhusu uchunguzi, Chalamila amewataka Watanzania kuwa tulivu wakati ufuatiliaji wa tukio hilo ukiendelea. Amesema tayari jeshi la polisi limeshaweka bayana namna ambavyo linashughulikia jambo hilo. Mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimemsikia binti anapoulizwa anasema anatokea Yombo, na kwa mantiki hiyo jeshi la polisi kwanza linathibitisha binti anapotokea na pia kuthibitisha tukio limetokea wapi, amesema. Amesema katika video iliyosambaa mtandaoni binti yule alisema ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini hakusemekana tukio lile limetokea wapi, hivyo vyombo vya ulinzi vitathibitisha.